Ya ama hakika ni wakati mwingine tena na wasaa mzuri kabisa wa kuweza kupata yale ya kimichezo ambayo yanaendelea kujiri hasa katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajiri. Bwana, nikukumbushe tu mdau wa soka, kama bado huja subscribe channel yetu, cha kufanya ni kubonyeza button nyekundu chini ya video hii, lakini pia usisahau kubonyeza hicho kikengele ili uweze kupata notification. Bwana, klabu ya soka ya Simba hawana jambo dogo katika swala zima la usajiri. Tumeweza kuona wakiweza kusajiri baadhi ya nyota wenye performance bora kabisa, lakini pia ipo katika maandalizi makubwa kuelekea katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo siku ya leo klabu hiyo wameweza kuondoka nchini na kuelekea Dubai kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya klabu bingwa, ambako wataweka kambi ya siku saba. Bwana, mwaliko huu ni maalum kutoka kwa rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Bwana, klabu ya soka ya Simba imeweza kuondoka siku ya leo, lakini kubwa kuliko ambalo tumeweza kulinasa ni kuwa mchezaji Luis Jose Miquissone amejumuishwa katika kikosi ambacho kimeweza kuondoka nchini Dubai, ambapo inaelezwa kuwa klabu ya soka ya Simba tayari wameshamalizana na klabu ya soka ya Al Ahly kuhusu mchezaji huyo, ambaye klabu ya soka ya Simba walimuuza kwa gharama kubwa kuna kikosi cha klabu ya soka ya Al Ahly, na kwa sasa klabu hiyo wameshafikia makubaliano na Luis Jose Miquissone, huenda muda wote akajiunga na klabu ya soka ya Simba ikiwa nchini Dubai. Bwana, Simba hawana jambo dogo, wanachokitaka ni kuweza kuandika historia kubwa kabisa katika michuano ya kimataifa na kuweka historia kubwa pia katika bara zima la Afrika. Bwana, ukizungumzia klabu kubwa barani Afrika, klabu ya soka ya Simba huwezi kukosa kuitaja, kwani ni klabu ambayo ndani ya miaka minne imeweza kufanya mambo makubwa hasa katika michuano ya klabu bingwa.